Hivi yule kazi baba ameshaifanya? Eh, ndio baba. Lakini hatujakuta mnyama yote alionaswa kwenye mtego. Mwangalie rafiki yangu kisiki huyo. Anajua kutafuta fedha na kwenda nyumbani. Au sio bwana? Upo sawa kabisa. Lakini baba. Hapana. Zuku. Huko unaenda wapi huko? Mimi naenda kufanya kazi za shambani. Ha? Shambani? Mzungu alipita karibu na mitego, yeye ndo mwizi wa wanyama. Sikiliza Jaki, watu wazima kama sisi masuala haya tunayafahamu. Yaonyesha wazi wewe umeshaanza kumpenda mzungu. Hapo cha kufanya itabidi tumtafute mwizi hata kwa ila. Siwaoni hapo. Sasa tunaweza kutukarudi. Hapo hapo pia kaniambia huwa anakwenda kwa mzungu usiku. Mimi naitwa Angelo. Na hili shamba dogo hapa ni la kwangu. Na ninaishi peke yangu hapa. Lakini mimi siamini kama mzungu ndo mwizi wa wanyama katika mitego. Hafu kisiki ni mwindaji hodari. Ndio mwanamume anaweza kukuoa. Ni sababu unayosema, ila simpendi kisiki na wasitokuja kumpenda kamwe. Usiwe na wasiwasi. Mambo haya yanataka taratibu. Fresh lakini au sio? Yeah. Ah! Twende tuwahi nyumbani kwake, tunachelewa. Sawa. Siku kabla ya birthday yangu, alinipigia kuwa anaandaa safari kurudi nyumbani, ingawa haikuwa rahisi kuaga kazini. Jamani vipi? Wewe twende. Wewe twende tu. Twende, twende, twende. Hadi! Usiende. Tek, usiogope. Usiogope.